Na kama anavyoripoti Ian Ketani, wanachama hao wamemsuta vikali waziri wa kilimo Mimfika Rinturi kwa kukosa kuwajibika baada ya wakulima kuuziwa mbolea gushi. Chama cha UDA kikivuna pakubwa wiki iliyopita baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuitikia wito na kujiunga na chama chake Rais William Ruto. Viongozi wa chama hicho wamempongeza Kawira kwa kile alichokitaja kama kuona Mwangaza kwa kujiunga na chama hicho tawala. Tunamuomba gavana wetu Kawira Mwangaza bila amekuja kwa chama asiwe na uoga yoyote. Na hii party si ya mtu binafsi. Iko wengine walikuwa wanasema ati party iko na wenyewe. Hii party ni ya wanachama. Ni ya voters. Na ni wa members wale ambao wamejiandikisha kama UDA members. Huku wakimkaribisha gavana huyo, wanachama hao wametoa onyo kwa naibu speaker wa seneti ambaye pia ni seneta wa kaunti hiyo Kathure Murungi. Ya pili nataka kumuambia seneta wetu Kathure Murungi, kama atosheki kukaa katika chama ya UDA wakiwa na gavana Kawira Mwangaza, akanyange kubwa kubwa, sisi tuko imara wanachama wa UDA. Lakini tunataka kumuhakikishia akiwa kwa chama cha UDA asikie kuna usalama, asikia kwa nyumbani, na hakuna mtu yoyote tunataka ampatie masharti. Mtu asijaribu kuintimidate wa members wenye wanaingia. Mtu asijaribu kuintimidate wa governor. She's the best, na sisi tunaona hata tukifika 2027, hata tukipiga mchujo, huyo ndiye atakuwa candidate wetu. Waziri wa kilimo Mimfika Rinturi kusazwa na wanachama hao wakimsihi Rais William Ruto kumtimua kutoka ofisini kwa kufeli kushughulikia maslahi ya wakulima, wakati ambapo wizara yake imekumbwa na sakata ya mbolea gushi. Niambia rais wetu, tunaona vile agriculture minister Mimfika Rinturi kunaendelea. Tunaona fertilizer ambayo ni mawe inashunguka huku Kenya ikinunua kwa silobo. Tunataka kusema rais wetu, tuonee huruma kama Mimfika ameshindwa na kazi, mtoa katika kiti ya minister. Kama amezindwa na miraa, yundide tuko wengi, chagua mtu mwingine awe minister ili aweze kutuletea fertilizer mzuri, ili aweze kutujengea viwanda, ili Meru iweze kuendelea. Wanachama wa UDA tunataka miraa ipate soko, lakini tunaona Mimfika akiwa hapo miraa itapata soko. Kwa hivyo tunataka Mimfika aondolewe katika kiti ya CS ili miraa ipate soko. Wangapi wanaitikia Mimfika aondolewe? Kwa hivyo Mimfika aende. Kwingineko ni kwa shughuli za ujenzi wa ua utakaozingira